Mtoto una mwili mzuri sana wewe. Okay, tukubaliane na yote tu, maana sio kwa uzuri huo, lakini kuna kitu kimoja binafsi kinanichanganya sana. Hivi mbona mchizi unamkazia sana hivyo? Unajua sometimes mimi nakuwa nimelala hapa chini, nasikia kabisa mnalumbana, anataka haki yake lakini unashindwa kumpa. Hivi ni kwa nini? Mjaribu kumwonea basi hata huruma kidogo. Hivi unajua anajisikiaje ndani ya moyo wake? Finanga. Hivi nyewe wanaume mpewe nini? Hivi kweli mimi napaswa kulaumiwa? Labda nikuulize kitu. Kwa mfano, huo upendo wote ninaokuonyesha wewe, nikasema nimuoneshe yule mume wangu, wewe utafanya nini? Lazima nitajisikia vibaya. Kumbe unajua kabisa utajisikia vibaya. Basi nisipaswi kulaumiwa. Mfinanga, unajua kabisa nimeingia kwenye hii ndoa sio kwa matakwa yangu, alafu mpaka nachukua jukumu la kukuleta hapa nyumbani na kukutambulisha kwa wewe ni kakaangu. Jua nakupenda. Oya, mimi nakupenda sana wewe mchizi. Yaani nakupenda kinyama. Nahisi kama dunia na raha zote nimeumbiwa mimi. Ubadili vyo taradadi, shoka tumekomerea mpini. Mejukotea rupia, nataka nimpeleke mwezini. Navyo ning'ang'ania, nasema nkiwa mbali anyamini. Nimefurahi kusikia maneno mazuri kwa mara nyingine. Walisema mapenzi sumu, mbona nakupenda kishenzi. Lakini unajua mimi najaribu kubeba uchungu na maumivu anayopitia mshikaji. Mimi ni mwanaume. I think chochote anachopitia mwanaume mwenzangu lazima niumie. Hasa kwa situation kama hii. Wewe ni mkewe. Sawa. Hebu basi tokee siku mimi niwapishe japo hata sekunde 30 tu, angalau na yeye kidogo moyo wake uridhike, ajisikie kwamba nina mke, nimeoa. Jamani, mwacha hivyo, na mnyanyasa bwana mpaka najisikia vibaya jamani. Japo kwangu itakuwa sio sawa na lazima nijisikie vibaya, lakini nakuomba tafadhali. Kwa hiyo unamaanisha nimpe tendo la ndoa? Hiyo ndo maana yangu. Hivi ushawahi kujiuliza siku mshikaji anapohitaji tendo la ndoa na ukamnyima, ushawahi kujiuliza huwa anajisikiaje? Mimi ndo mwanaume, najua moment anayopitia mshikaji, najua kabisa anaumia sana.
Yaani maana hiki kichwa cha chini kikiwa kipo imara kama mnara, wakielewa kitu chochote kile. Kwanza mchizi anakukubali kishenzi. Yaani laita angekuwa mwanaume mwingine, I swear hata angekuwa anakubaka. Serious. Mchizi anakukubali kishenzi yani. Mchizi? Sio mchizi, ni mume wangu, tena mume wangu wa ndoa. Oh. Lakini pia kumbuka kwamba mimi ndo mwanaume wako wa kwanza kabisa kutoa usichana wako. Umesahau kama mimi ndo mtu nilikufundisha mapenzi? Ulikuwa unajua? Kama mtulie bwana. Kimwanya kidimpo iko totoka mchina mkorea kwa mbali. Na washangaa wahenga walisema mapenzi sumu, mimbona na enjoy au ndo tumeifana damu, imemtia kwenye tenga, fubari mechachuka ndimu, chukuchuku warinogi, kweli mapenzi wenda wazimu. Penzi la kaka, na enjoy penzi la kaka, penzi la kaka. Unajua mara kwanza alipokuwa anaongea nilizana anaongea utani, ila nikimwangalia usoni alikuwa anamaanisha kabisa. Ndio maana nilishindwa kumpata jibu. Dada yangu, sijui tufanyeje, hasa nifanyeje kwenye hili swala. Ndio maana nimechukua jukumu la kuita dada yangu. Tunafanyeje? Nisikilize kakaangu, hata mimi huyu mpwao simuelewi toka alivyorudi. Mambo yake sagalabagala. Ashakumi si matusi kakaangu. Ninachokiongea nisamehe. Huyu mtoto hana upwilu. Sasa hajaona upwilu wake nani amtoe, anaenda kumtafuta kakake. Sasa basi niachie mimi, nitamsugua huo upwilu wake atautoa. Aliona wapi kaka yake ameshaoa, ana mke ndani, yeye tena anataka ajipachike hapo hapo. Jamii sisi itatuangalia vipi? Ndio maana nimekwambia niachie mimi hilo swala, usiwe na wasiwasi yoyote, niachie mimi. Kama kusuguliwa nitansugua mimi. Wapo. Penzi la kaka. Toba! Mtume! Kaka. Wewe shindwa kudanda vizuri mpaka undondoshe mwenzako. Kaka na wewe. Nyanyuka basi. Nisaidie kunyanyuka, maana hapa tayari nishaishiwa nguvu. Yaani hapo ulipokaa unashindwa kunyanyuka kaka? Sasa natoka mbali. Natoka Mombasa Likoni kwa kina Jamila. Sasa unafikiri hadi kufika huku nisichoke? Nimechoka bwana. Nisaidie. Kaka, mbona unanitia wasiwasi? Uko likotoka ni kwema kweli? Haya kaka, nyanyuka. Asante. Ngoja kwanza, nasikia hapa na kichwa chenyewe kimekuwa kizito, nisaidie kutoa kofia hii. Kaka, unajilegeza wewe. Hapo afadhali. Yaani ilikuwa kichwa kinauma kama mmebeba tani 5 ya jiwe hapa. Presha yote saizi hapa naona inapururuka. Haya. Twende sasa tukapumzike nyumbani. Haya sawa. Lete nikupokee na hilo begi. Naona umechoka hadi kubeba mwili wako mwenyewe tu unashindwa. Kweli wanjulia, nisaidie kutoa, nashindwa kutoka mwenyewe. Mtume. Twende. Lakini kama naona nashindwa kutembea, unaweza nibeba?
Kaka, na utu uzima huu mimi mdogo wako nikubebe kweli? Sikunionea huko kaka. Tatizo mimi nimechoka, au basi wewe tangulia. Nikae hapa nitakuja baadaye nikishapata nguvu. Jamani kaka, sasa si bora ukaenda pale nyumbani ukapumzika kwenye kivuli kuliko kaa hapa juani? Yaani shida sio mimi kufika pale. Shida ni umwili kutoa hapa kufikisha pale, ndo tatizo. Hapa mmechoka. Makubwa. Ushaisikia bwege mtozeni kwenye mapenzi, ndo mimi hapa. Wezangu washafunga kiwindu, kwangu mimi nanga inapa. Amani zunguke viringeni, nyota ya bundi kuisafisha. Mwezenu napangwa foleni, kama nipo kwenye mata. Na tatizo la moyo wa shauriki, nishazunguka kusi mashariki. Walo wazuli wako wengi, lakini mwezenu nimechagua mbichi. Sijui kakumbwa na ibilisi, ama ndo kapata vishawishi. Niko moyoni aliniambia sambona nani wiki ya vizingiti. Nilimpa moyo, nimempa ndoa, nilimpa pesa zote mnazokokotoa. Mpaka sawa zitoshe nilivyotoa, kumbe mimi najenga wezangu nje na bomoa. Wifi, kipindi wewe una furaha, mimi mwenzako huku nina huzuni. Jaribu kuwa na moyo hata wa huruma. Unajua ni jinsi gani nampenda kaka King'ong'o. Jaribu kumwambia anioe, ni hata mke wa pili. Kwani ukimwambia kaka King'ong'o anioe mimi niwe mke wa pili, kwani utasulika nini wifi yangu? Wifi, mimi naumia mwenzako, nakuomba mwambie. Amani zunguke viringeni, nyota ya bundi kuisafisha. Mwezenu napangwa foleni, kama nipo kwenye mata. Na tatizo la moyo wa shauriki, nishazunguka kusi mashariki. Unajua ni wifi yangu, kipindi uko chumbani na kaka King'ong'o, mimi nilikuwa pale dirishani, nimesikia kila kitu. Kwa nini unafurahi peke yako wifi yangu? Naomba unisikilize kwa hili tu, nakuomba. Hivi wewe nikwambie mara ngapi sitaki kubishana na wewe? Kwa nini unielewi? Ni maneno gani hayo unakuja kuniambia? Sasa itafikia hatua nitachoka hayo maneno yako kuyasikiliza na nitaamua maamuzi mengine. Na nishaongea na kakako, nimemwambia kama huwezi kuniheshimu, tafadhali usinisemeshe. Mimi nikiwa ndani na mume wangu. Wewe kinachokufanya unapata wivu ni nini? Na kama sio umbea ni nini? Sikia nikwambie, kuanzia sasa hivi sihitaji kusikia ujinga wako wa aina yoyote ile. Nyokoe. Penzi la kaka, na enjoy penzi la kaka. Penzi la kaka. Na enjoy penzi la kaka. Penzi la kaka. Penzi la kaka. Kuna badoki. Wewe, hiyo ni adabu ya wapi? Kwa nini uingie chumbani kwangu bila kupiga hodi? Hivi Lolo, mbona utumie akili wewe? Wewe ni mdogo wangu, ni dada yangu. Sasa kama matani yako yamezidi mipaka, naomba tuheshimiane. Nisikilize bro, panic. Mimi nimekuja humu ndani nina shida.
Kwa hiyo naomba unisaidie shida yangu kama utojali. Shida? Shida gani? Kaka na wewe, yaani unajidai umeoa, huyo mwanamke wako anashinda kusafisha matandabuyu huko juu. No, toka. Wewe, toka chumbani kwangu. Nimesema toka chumbani kwangu. Alafu kitu ambacho ukijui, hata nikikuruhusu unibake, bila kuniruhusu haifanyi kazi. Toka. Wewe nawe kaka, unaniletea ukali kama simba huko mapelini na anazaa. Sema haina shida. Leo umewini, ila nakuahidi nitakupata. Lala.